Na wakazi wa vijiji vya Kiambururu, Komothai na Kamuchege huko Githunguri kaunti ya Kiambu wanalalamikia hali mbaya barabara za kuingia na kutoka vijijini mwao. Wakazi yao wanalalamika kuwa shughuli zao zimekwama kutokana na kuharibika kwa barabara. Wakazi yao wanasema wameshindwa kusafirisha mazao kutoka shambani kupeleka sokoni, huku wafugaji wakikadiria hasara kutokana na maziwa kucheleweshwa kuwasilishwa kwa wanunuzi.